excellency Governor Sonko, Mungu atakulinda sana. Nimekuja hapa kwa niaba ya wamama na watoto, na nimefurahi kwamba nimeona talanta ambazo zimekuwa zikicheza hapa mbele, manake hiyo ni line yangu. Na nasema nitawasupport kwa wote vile ambavyo mtaweza. God bless you so much and continue supporting your leaders, because a country without a leader is not a country, and a country without citizens is not a country. So be responsible for your own life and take care of one person if you can't feed the whole community. Come on, thank you. Thank you. I love you so much. Thank you. Now, I will not give an opportunity to my colleagues. I will tell you first when you get to stand. Please stand up. I will see you. Sisi tuko hapa kwa hudumia, na kati yetu pia tuko na representatives wa UN Habitat, Madam Francesca Adela, please if you can stand up. Wapigie makofi. Ya mwisho nataka nishukuru sana vijana wa Komarok Change Group huko. Asante sana pia. Tunawashukuru kwa ile kazi mnafanya. Water Resource Authority. Nataka niwashukuru sana. As you have seen, the canal is very clean.